is the honorable delegates ambao mmechaguliwa. Nyinyi wote ni waheshimiwa. Waheshimiwa ambao mmechaguliwa. Hongera. Congratulations. You have made me proud. You have made us proud. Wacha nitoe hii ndo mnione macho yangu. Mjue ni mimi. You have made us very proud. Jamani jipigeni makofi. Congratulations for winning at all the levels, kuanzia kwa polling center, kuenda kwa ward. Na sasa tunaelekea kwa constituency. I recognize all of you. I congratulate you. Nawapenda. Mimi nawadhamini. Mimi nawalombo tofu. Hey, nawalombo tofu. Nawalombo tofu kabisa. Sawa sawa. Siku zote. Na vile mmefanya, mnanisaidia sasa kazi. Na hiyo kazi tutasaidiana. Congratulations. Let me tell you something. Najua kwa muda mrefu wengi wenu mmekuwa kwa simu yangu, mmekuwa mnanitext, mnanipigia. Mnasema governor, mbona usimami? Mbona utangazi? Na kusema ukweli hapo awali nilikuwa sisimami. Because kazi ya Nairobi ni nyingi, nilisema wacha ni focus hapo. Hapo awali nilikuwa nimesema kwa sababu nimekuwa mwenyekiti wa kitaifa wa ruling party. Nikasema wacha nende nisaidiane na rais kule juu. But to be honest, vitu mbili zilifanyika. Ya kwanza, niliona wale wanasimama, manifesto yao ni Sakaja. Ni matusi, ukabila, mkutano dakika 1 hour, half of it ni Sakaja. Nikasema wacha nikuje pia niwaonyeshe. Si ndio hiyo? Yule Sakaja wamekuwa natafuta, ndio huyu sasa. Tukutane. Na ya pili lakini, the more important one, nataka munielewe. I think Hashim alifanya vizuri sana to give a history pali tumetoka. Tumekuwa kwa hii siasa kwa muda, sio sana lakini kwa muda. Me, I've done it for now 20 years. Tangu nikuwe na miaka 19. From the time I was 19 years old, nimekuwa na Rais Mwai Kibaki. Kwa referendum, kisha nikaingia vijana na Kibaki, nikamchorea njia. Nilikuwa kijana mdogo wa campus, nasimama Rais Kibaki anachukua notes. Rais Uhuru Kenyatta akanitoa kwa Rais Kibaki. Nikamwambia hii KANU haiwezi kuja tukujenge chama. Tukajenga chama from scratch. 20th of May 2012 tukazindua chama cha TNA. Na TNA ikawai. Tukaunda serikali na tukaendelea hivyo hivyo, mimi nikakuwa mbunge. Na miaka 20 na sita hapo 27 nilikuwa mbunge na national chairman. At that time the youngest chairman of a ruling party in the whole world. Tukaendelea, nikakuwa senator. Na nawashukuru sana watu wa Nairobi. Nawashukuru. Nawaambia orio mno. Nawaambia erokamano. Damu shokeri ya gatho. Asanteni. Kwa sababu mulinipitisha kuwa senator wa Nairobi by a huge margin. Ule alikuwa amesimama na mimi aliona vumbi. Na kivumbi. So wakati huo wote tukiwa tukipanga siasa yetu, PNU wabunge wetu ukilinganisha na ODM tulikuwa tunapelekananga hivi. Tunaachana na mmoja ama wawili. Jubilee tulipelekana hivyo. This last election of ours, rais wetu Nairobi hakupita. Wale wapinzani walipata kura zaidi ya 1,700, tulipata 1,500. 200,000 difference in Nairobi. Kura ya senator, tulipata. Tulipoteza senator. Tukapoteza women rep. Omanga alishindwa. Wanjiru alishindwa. Wabunge out of 17, tukapata 4. Kwa hii chama chetu, 4, 4 out of 17. Na kwa MCAs out of 85, tukapata 35. So nikaulizwa, unaenda kutengeneza nini huko juu,
kama kwako Nairobi iko kazi inahitajika kufanyika, so that in 2027 we get a majority for the president, we get a majority, we get the senator, we get the women rep, we get MPs and we get MCAs, such that ile mambo yote nimejua kufanya ama najifunza, because in politics you keep learning every day, maarifa yote, resources zote tuweke kwenu kwa chama hapa Nairobi County. Na vile lisemekana hivyo, actually I agreed. I said, yeah, that is true. And that is why I presented myself to run for chairman of UDA in Nairobi County, ili tuunde chama chetu. Tuunde chama chetu from the grassroots. Wale ambao walishinda kwa polling center, mara nyingi husahaulika. Tumemaliza na polling center, sasa tuende kwa wale wa ward. Wa ward sasa mmalize na constituency, musahaulike tena. Tuende kwa constituency na kwa county. Once we finish this, wale walishinda at the polling centers, wote, our delegates, they must come back to the table. They must come to the table, tuanze kupanga kujenga chama nao. Tuko pamoja? Are we together? So waambie wa relax. Unajua wengi wao of course hawako hapa. Sindio? Wale wako ni wale mepita kwa ward. But mkirudi kwa constituency zenu, mueleze governor, chairman amesema, murelax. Tunawahitaji because I want us to build a strong party. That party that's an institution. Our president has the philosophy of building a party. Na shida yetu kwa pande yetu ya siasa imekuwa hivi. Sisi huona chama kama gari, hao wengine huona chama kama nyumba. Mnajua tofauti yake ni gani? Yule anaona chama kama gari, gari inakufikisha, si gari zimetuleta bomas? Alafu ziko wapi? Zimeenda. So gari inakufikisha bunge, ama inakufikisha kuwa rais, ama inakufikisha kuwa governor, senator, MP, unachana nayo. Lakini wale wenzetu, wale kwa pande nyingine, huona chama kama nyumba. Today if I ask you, watu wa Madhare wako wapi kwa mfano? Nikiwauliza, organizing secretary wa ODM Mabatini ni nani? Si mnamjua? Organizing secretary wa hiyo chama yao, mtajua kuna jina ya fulani. Nikiuliza secretary wa Wiper Embakasi South, Mkuru kwa Njenga, ni mtu anajulikana. Lakini yetu, we had not built that structure. That is why I want us to be able to build that structure. Ili nikiuliza treasurer wa UDA Roisambu, kila mtu anajua ni nani. Tukiuliza chairman wa UDA Mutuini, tunajua ni nani. Tuko pamoja? Because if you don't build that structure, if you don't build that structure, hakuna manufaa ambayo itakuja kwetu. We must build that structure. Na hiyo structure itansaidia kwa mambo kadhaa. Ya kwanza, kuna tofauti ya governance and politics. Na nyinyi watu wangu mnielewe. Simuliona vile sasa mimi ndo nilinusurika, wale wengine walianguka. Tukaingia kwa county tukiwa na minority. Minority. Na mimi nawashukuru MCAs wetu, wapigeni makofi jamani. MCAs wetu wa UDA, wale wako hapa na hata wale hawako hapa, wamenishikilia. Wameshikilia chama chetu. But because we had a minority, silibidi niende niongee na watu pia. Kwa sababu nikitaka kupitisha budget, si lazima wao wakuje wanipitishie. Na ndio wengi. Nikitaka kuleta mawaziri, si ni wao watanipitishia. So that is why we had to sit down and agree with them. Na watu wametupigia siasa mbaya sana kusema nilifanya makosa kuongea na hao. Tungepitisha aje budget Nairobi? Tungepitisha aje mawaziri Nairobi? Wakati ambapo tulifanya nominations za Kenya Kwanza, mimi nilienda kwa rais wetu. Nikamwambia, Your Excellency, sasa alikuwa deputy president, niwaambia tutaanguka Nairobi kwa sababu kila mtu anasimamisha MCA. Kila mtu anasimamisha MP. Kuna MCA wa UDA, kuna mwingine wasijui ANC,
kuna mwingine wa chama cha kazi, kuna mwingine wa Ford Kenya. Lakini pande ile nyingine ilikuwa ni mmoja. So tulikata kura mingi, we lost around 20 seats because of that splitting. Ungekuwa mimi sasa kama governor and you want to deliver on your manifesto, what would you do? Si lazima ulete kila mtu pamoja. And let me tell you, rais wetu William Samoei Ruto is a man of honor. Because kila step, kila hatua, nilikuwa nakaa naye. Naambia rais, umenipatia majina, anasema hapana hiyo acha. Naambia hapana boss, wacha tubadilishe. Every step of the way nimetembea naye because yeye ndo amenishikilia mkono tangu niseme nataka kuwa governor wa Nairobi. Wengine lakini walikataa kufikiria kuwa tunaweza kuwa na siasa ya kuunganisha watu Nairobi. And today I must tell you the truth. Walitaka tuendele na vita Nairobi, kulikuwa na vita kila siku. County Assembly kulikuwa mpaka na police post. Mnajua hivyo? Au mkumbuki siku za siji mafirifiri? Siku za tear gas. Kulikuwa vita kila siku. Matatu zilikuwa zina strike kila siku. Hawkers walikuwa wanakimbishana na kanjo. Gashanja. Siku hapa. Tangu tuingie umesikia kukimbishana hata siku moja? Ilisha. Watu wa matri. And in the County Assembly for the last 20 months, in as much as mara moja mbili lazima, unajua kila soko haikosi mogoroki hapa ama vile Nairobi imetulia, kuna watu wafurahi hiyo. Kuna watu wafurahi hiyo. Let me tell you, ni ukweli. Na mimi naomba, mimi ni kijana lakini mimi si mtoto. Nimechaguliwa na watu wa Nairobi. Na kama uni na uheshimu kiti ya governor wa Nairobi. 5 million Nairobians. Ni vijana pia tumekuwa na uzoefu. And our principles have never changed. Wacha niwaambie. My work of bringing people together haijaanza saizi. Wakati yule babu wenu ambaye siku hizi wakati alishikwa akaekwa kwa cell, nani alimtoa? Si ni mimi. Nilifikiria sasa because I believe in one Nairobi. Wakati mheshimiwa Oloch alikuwa anapigwa hapo Pan Africa October 26th. Nili sikumtoa, nilimzingira nikamwambia hawa watu wetu wanipige kwanza. Was that the right thing or the wrong thing to do? Ningemwambia tu wewe acha tumpige kwa sababu hana shares. Na hiyo wakati Kenya mzima ilikuwa inaangalia TV. Vita ingeendelea hapo, Kenya ingechomeka. Let me tell you. The Bible in 1 Timothy 4:12 says, "Let no one look down upon you because you are young, but set an example to the believers in word, in speech and in deed." This Nairobi County shall stay united. And we have no shame, we have no apology, and we seek no one's permission to unite the people of Nairobi. That is the task I was given. Mchana, pale KICC, ya Mungu nikishikilia Biblia, that I will lead all the people of Nairobi. We said we wanted a city of order, dignity. Delegates wa UDA ambao umechaguliwa, niende kama niwatawanyishe. Niwaunganishe ama niwatawanyishe. Anawaongoza. Kwa sababu wacha niwaambie, yule anasimama naye sio candidate. Huo ni project. Yule ambao tunashindana naye mnajua. Si mnajua? Mimi ningependa kuambia hivi. Mimi kama nimekukosea kwa sababu ya pahali nilizaliwa, nisamehe. Ngara to a certain community, forgive me.
na uniambie ni nini naweza fanya nirudi kwa tumbo ya mamangu, niandike application nitoke tena. Eh? Kama hiyo ndo makosa ya this country by right. Everybody is in this Nairobi by right. Sindo hiyo? Ama ukue muluya. Kuna application ujazo? Sasa ukiona wale wana Nairobi. We're in this Nairobi. Tuko pamoja? Kurialala? Tuhamwe? Are we together? Ambao mlinichagua, mnione vizuri na mnisikie leo. Mara nyingi mimi huwa sizungumzi. But let me tell you, nimepitia vitu mingi. Sio leo ati mtu ataanza kunitisha. Me, I am not easy to intimidate. In fact, it's impossible. Hii maisha ni Mungu peana. Sindo hiyo? Na tuko kwa viti yetu kwa sababu ya Mungu na wananchi. Tasema ati yeye ndo alinipatia kiti ya kuwa governor ya Nairobi. Ni wananchi wa Nairobi 5 million ambao walinichagua kuwa governor. Don't try and intimidate. We are not intimidatable. No one can bogger us. We are unboggable. Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu you've bullied for 2 years. Unabuli kila mtu, hii county ndio huyo. Hii county ndio huyo. Unatajwa wiki moja. Unenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect. Don't respect those leaders, respect the people who put them there. Sindo hiyo? 2027, uko Uhuru kusi. Nitoboe ama nisitoboe? I want to tell you this. Wezi wa mashamba, tumechukua mashamba. Mutuini soko tunajenga, shamba ilikuwa imeibwa. Maji mazuri. Hapo pale tunajenga soko ilikuwa imeibwa. Watu walikuwa wanafanya procurement from scratch kwa makaratasi. Wanauza hewa kila mwezi 100 million Nairobi County. Nimewafungia mwanya ya kuiba. Saizi kila kitu ni e-procurement. If you're not on IFMIS, you will not procure. Sasa wale ambao tumewafungia wameshikana na hawa wanasiasa ati watupige propaganda ati ya kuiba. Kuiba wapi? Itakuwaje, na munisikize, itakuwaje for the first time Nairobi County, mwaka wa kwanza mimi kuingia kuwa governor, tumeokota revenue zaidi ya 6 years before us. The highest. Tumeokota hata kuliko NMS. Na NMS walikuwa na kila kitu. Walikuwa na polisi, walikuwa na jeshi, walikuwa mpaka na bomb. Na mwaka wa kwanza niliwapita. Saizi, as we speak today, in the second financial year, tumebaki na mwezi moja na siku kadhaa, tayari tumeokota 11.4 billion shillings. On top of doing that, kwa hospitali yetu kuna madawa. Sindio? Tumejenga jikoni 10 so far. Watu wa Ruaraka baba dogo kuna jikoni? Watu wa Embakasi South Mukuru kwa njenga kuna jikoni? Watu wa Kasarani Njiru primary jikoni iko? Watu wa Makadara BD primary jikoni iko? Eh?
Watu wa Westlands farasi ile jikoni iko. Watu wa Starehe Race Course Primary jikoni iko. Niendelee. Watu wa Kibra Toy Primary jikoni iko. Watu wa Dagoretti North Mudangari Primary jikoni iko ama haiko? Watu wa Embakasi Central Kayole 1 iko ama haiko? Siko. Tumejenga 10 na saizi 7 nimezindua. I have broken grounds. Langata. Uhuru Gardens Primary. Jikoni imefika saizi tayari 50%. Inaenda kuisha. Langata Primary School. Number 2. Mutuini. Mutuini Primary School. Jikoni inaendelea kujengwa. Sindo hiyo? Watu wa Mekasi East. Donholm Primary School. Jikoni inaendelea kujengwa. Watu wa Madhare. Ndururuno Primary School. Jikoni zinaendelea. Watu wa Embakasi North. Dandora 1 Primary. Jikoni inaendelea maendelee. Watu wa Kamkunji. Zawadi Primary School. Kule Isili South. Inaendelea maendelee. Leo hii tukiongea. 200,000 children in Nairobi wanakula kwa shilingi 5. 200,000. Kwa kila siku 25 bob, watoto wote wamekula, wameshiba. Na hiyo chakula ni tamu. Letu 24%. Tulianza, there were 250,000 children in Nairobi school, saizi wako 310,000. Na third term, shule zote public za Nairobi watoto watakuwa wanakula. Actually by end of this July watakuwa wanakula. So umeongeza revenue, watoto wanakula. Bursary ilikuwa inapeanwa mara moja kwa miaka 3. Sasa inapeanwa mara 3 kwa mwaka mmoja. In 10 years walipeana bursary ya 3 billion. In the first year tumepeana 1.88 billion. Tayari zaidi ya nusu ya miaka 10. Kulikuwa na Governor Kidero, kwa kuja Governor Sonko, kwa kuwa na Kananu, kwa kuwa na NMS, hao wote ukiwachanganyisha walipeana bazari ya bilioni 3. Sisi tushapeana ya 1.88 billion. Na ile yenye mabaki inaendelea kupeana kila term, kila term. And that is why tunambia watu aliye na macho haambiwi na aliye na masikio haambiwi. It is working. Will make it. And Nairobi ina work. Na itendelea kuwork. Tuko pamoja? Watu wetu. Because of what happened at the election. Kuna wale ambao kwa sasa wanajiona mayatima. Kuna constituencies ambao ambao hatuna wabunge na hatuna MCA. Nataka munisikize leo hii. Kwanza mimi ndio nitakuwa mbunge wenu na MCA wenu hapo. But ya pili, sasa mkinipa sasa hiyo structure. Tuchague watu wetu. Si kutakuwa na chairman hiyo constituency? Kutakuwa na chairman kwa hiyo ward. Tukipeana basari kupitia wale wamechaguliwa tayari na MCA, sasa mimi nakana angle ya chama pia tuna support through the party. So that through the party, mnasikia? Through the party pia mtakuwa mna, kama ni chakula wala umeadhirika, pia mnapata chakula. Kama ni ma scholarship na bursary, Sakaja Foundation na chama inapeana. Sindo hiyo? Unajua hii uchaguzi inaenda kuisha in 2 weeks. Ikiisha, mtenda. Zimi bado niko tu. Na wacha niwambie, hii job, sitafuti ati nipate cheo. Tayari, nasikia ati mnanitanga hechi. At His Excellency. Sakaja Johnson, EGH. Tayari mshanipea cheo. Mumenitoa kutoka nilikuwa tunaitwa NSSF na VAT. Sasa ni EGH. Such that even after the election, bado mimi ni governor. Mnanielewa? Sijui kama mnaelewa ile kitu nasema. Sasa siku ile siku itafuata baada ya election, mtaenda wapi? Si bado tuko tu.
na bado tuzidi kujenga. We want to build our party. And we will use you as our channels in those wards and constituencies ambapo hatukufanya vizuri. Siasa na chama ni watu. Na watu ni kukutana. Wamama wetu, we want a strong women's league of UDA in Nairobi. Ili pia tukifanya kazi, wamama wetu wako hapo. Si ndio hiyo? Si mnaweza kupika kwa majikoni zetu? Si mnaweza kufanya biashara? Si mnaweza kupanga kazi? Sasa hiyo nyinyi wote mtatoshea huko ile mali moja? Mtatosha wapi? Si hapa mtatosha? Eh? Wakigozi huko mmeja? Mavijana wetu. And I want to tell the young people. Na niwaambie nyinyi, vijana wetu, mtu asiwadharau. Mimi 2007 niliingia siasa kama dereva. Nilikuwa driver kwa vijana na Kibaki. Dere. Kadere. Mnasikia? Ile vile sasa nyinyi delegates mko hapa ndani, mimi napanguza gari kule nje. But I knew what I wanted. I knew the vision I had. So nilikuwa dereva, but nilikuwa na dereva na drive kama mheshi. Nilikuwa navaa kama mheshi. Na nilikuwa na bunga kama mheshi. That was 2007. In the next election, yule nilikuwa na mdrive, mimi nilikuwa na mlipa. Na hii mkono yangu tu. In 4 years, Mungu ni nani? So do not despise your humble beginning. Hata kama umechaguliwa tu kama member, that is not the end of your destination. Kama umechaguliwa tu kwa polling center, that is not the end of your destination. Plan your political journey. Na usitumie vibaya. Otherwise, kwa siasa, umesikia Liza kisema, amedandia malori za watu miaka mingi, tangu akuwe under 18. Mutapigia wanasiasa makofi. Sasa tunafinish kumalo. Mmedandia miaka mingi, si ndio hiyo? Ukiona wengine wamepata, wameumuka. Wale ambao nimeweka kwa positions of boards. Wale ambao nimeweka kwa lika. Wale ambao nimeweka kwa protocol. Wale ambao nimeweka kwa green army. Wengine wameingia kwa constable. Na bado kama CHVs. CHPs nilikuwa na watetea nikiwa senator. Na wacha niwaambie, why you must believe in your dream? Because the world belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Nikiwa senate, nikisema community health volunteers, watafutiwe stipend, nilikuwa nachekelewa. Watu walikuwa nasema hiyo pesa itatoka wapi. Walikuwa nasema nani pesa ngapi. Na nikasema hapana, tukaleta sheria, tukajaribu. Nikasema nikiapishwa hivi, kabla Biblia ifike chini. Nilisema CHPs kuanzia Nairobi watapata chapa. Na because of Nairobi ndo ilianza kupata 3-5. Leo hii Kenya mzima, kama Nairobi wanapata 3-5 yangu na 2-5 ya Ruto. Kila mwisho ya mwezi wako tu confirmed. You have received. Confirmed. You have received. Confirmed. You have received. Yangu inakuja, ya mdosi inaingia. Ama ya mdosi inaingia kwanza, yangu inafuata. Saizi wanapata 1,600 kila mwezi. Sio ni maendeleo? So let me tell you, never despise your dream. Vile nilisema titulisha watoto wetu, watu walicheka. Walisema it is not possible. Tukizindua groundbreaking kule Roysambu, watu walicheka. Saizi ikuwaje? Niko sawa na itaendelea. From zero child to 200,000 to 310,000 next term. Alafu walo wako kwa zile informal schools. Zile informal schools ziko mitaani. Zile ambazo zinaitwa upbeat. Those ones are my next target. Ili tuwa match na shule zetu za public, tunawa match, because si revenue inenda juu. Hiyo pesa si ya mfuko yangu. Ah, toto wetu are our future. Sasa wanajua kama niko hii private school, the nearest public school iko hapa, naenda hapo lunchtime, narudi kwa shule yangu. Watoto wote wa Nairobi ni watoto wangu, wote. And we are going to do that. So mimi naweleza, na munielewe vizuri. Mimi sina shida na mtu. Sijawahi taja mtu, sijaitukana mtu. Lakini watu wamefanya iwe tabia yao, wanaona ati this one is an easy punching bag. You don't know Sakaja Johnson.
Musione na smile, mnafikiria nimekatu nimengedhia. Watu wa Nairobi ni wajanja. Sindio? So nyinyi pia msitukanane. Msi watukane muangalie tu. Lakini yote niwaambie kuna watu ambao tuliwapatia kazi. Na nimeona wamekuwa wanatutukana. Sasa, sikizeni. Sasa, siasa ni vitu mbili. Reward and punishment. So kabla ya kuwaleta baadaye hizo vacancies hapa mjue kuna vacancies. Itakuwaje nimekutoa mtaa. Nimekutoa kwa Dimanga. Watoto wako pali wanatoa chakula ni pali nimekuweka. Bibi yako ile nguo anavaa ni ile nimekusaidia upate. Na kazi yako kila siku ni kunitukana ati unangoja mshahara mwisho ya mwezi. Kwani mimi ni mjinga? Kwani mimi ni fala? Watu kama wafanye nini? Wafanye nini? Si mnawajua? Waambie wajipange. Na wale mko hapa ambao mnataka hizo kazi mseme. Mko hapa? Na ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Kwa sababu kwani watu wanatupimaje? Acha niwaambie. Mimi napenda Yesu kama mwokozi wangu, lakini najua tofauti ya kanisa na siasa. Hii hakuna hii tutakusamea huko mbele. Ukirudi pale ulikuwa tukianza. Kwa sababu loyalty must be rewarded. And loyalty will be rewarded. I will reward the loyalty of those who stood with us. Nimeona. Waheshimiwa MCs ambao mko hapa. Nimewaona. Na itajulikana. Sindio? Lazima. Asanteni sana. Na mimi na zile mahali ambapo tulikuwa tuna. Si mnajua mimi ni mtu wa mtaa. Na si watu wa mtaa tu kupangi kitu. Kama mbaya. Tayari sisi kwa tu hai ni Mungu. Tulikufa zamani. Kwa tu hai tu saizi ni Mungu tu. So hakuna kitu siogopa. So utapangana na nyinyi polepole kwenu. Please be patient. Tuko pamoja? Kanatigo? Nego kanatigo? Na mjue nego ratu wanyu kumatene. Mtu azijaribu kutubadilisha saizi. Wale wanasema atiko na shida na kabila fulani. Yule anasema hivyo. Ndugu yake mwenyewe. Ni chief officer wa revenue. Yani nilipatia nafasi andike watu. Hakutafuta mtu wa mtaa. Hakutafuta hustler. Hakutafuta mtu wa Dandora. Hakutafuta mtu wa Embakasi North. Alitafuta brother yake. Na unaweza kupayuka kwa kameme na sijui kwa radio. Uwe ako sawa? So inamaanisha hata hii anatafutia nani? Sasa anajitafutia? Mimi si ni governor wa Nairobi. Ingia City Hall, tafuta ndugu yangu yoyote. Tafuta dada yangu. Hata cousin, tafuta. Surely. Sijui kama mnanielewa? Si ukweli usemwe? Hata mimi ni truthful man. I'm very honest and very truthful. So kwa kumalizia wacha niwaambie. Sasa si waliona ile polling station out of 7000 tuliwanyorosha by around 4200 ama ni ngapi David? 4800 out of hiyo 7000. Lakini bado nilikuwa sijaanza. Hii nikiamkamka ya ward tukawanyorosha out of 1700 tukapata 1200.
Sindo hiyo? Alafu wakakuja wakasema ati wametuma. Kwa sababu ikiti ni ya jamii fulani. Nataka kuwauliza leo. Kwa sababu sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu. Si sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu. Niwache ama niendelee? Eh? Ndio sasa ukiambia Sakaja kwa chama chetu ati siwezi simama kiti kwa sababu ya kabila. Utaambia huyu nini? Utaambia Mtavi nini? Utaambia Nyangi nini? Utaambia Mtavi nini? Kabisa. Pambano, bado mapa, sawa sawa, nimesikia. So, hii musisikie kwa mtu mwingine. Eh? Musisikie kwa mtu mwingine. Si banduki, si songi nyuma, si punguzi speed. In fact, sasa, nataka nifungue sasa. Sasa nifungue. Nayo, nayo. Kaende, hii ni kufinish. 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 Namna hiyo. Sasa ndo wanajua. Alafu. Tujipange. Sisi tumekaa. Na najua mmekaa na timu zangu. Sindio hiyo? Kila constituency. Line up. Iwe hiyo moja. Sawa sawa. Tafadhali muelewane. Juzi niliambia wengine, sitasema constituency gani. Wale ambao watasonga nyuma kwa chia, timi kuwe na mtu moja. How I will give them very special consideration. Sawa sawa. Kama ni wawili mnendea chairman, na moja asonge nyuma, achie mwingine, I will give them a very special consideration. And not in advance ati tukimaliza yote, saizi, kabla tufike hapo mwisho. Kwa sababu that is sacrifice, that is doing it for the team. Sindo hiyo? Ya mwisho kwa hiyo topic. Njia mingi zilimshinda fisi. Mtu asikwambie ati usijali niko pandele naangalia Sakaja, alafu nirudi baadaye. Hakuna mtu nimetuma aniangalilie. Hakuna mimi najiangalilia. Sawa sawa.